Rebecca alafu na Lydia Okoth ambaye anapika magoli sana lakini licha kwamba anapika pia anafunga sana. Wanajaribu kuleta ile hatari na babatiza mlingoti inatoka nje. Sikizia Ikabu anakuja kupiga Lilian. Lilian namna gani hatari Lilian! Wakati tunasema Joseph Mwanzia anajaribu kupiga mabadiliko ili tu kuipa nguvu timu yake. Lilian anaachilia fataki kutoka kama yadi 25. Piga fataki. Judith Omondi akijaribu kupiga mbizi anakosa, anaukosa ule mpira maana uparaza tu unajaja kwenye neti yake. Lilian anairudisha Kibera kwenye mchezo. Mpira mzuri sana Lilian. Kibera Soka Ladies goli moja. Ulinzi Starlets goli moja.